gani sasa? Ngoja weka mapaja mawili matatu. Mimi niachie jamaa nakuja kula. Katapila. Subiri kwanza. Katapila. Kula paja, paja la kwa. Ndio kuku, chapati na mchele ulioniandalia. Kwanza uliniambia ni wali. Hii ndio wali. Katapila hii mchezo gani? Hii ndio kuku. Alafu unaniachia unaniachia mabaki ya chakula na matope. Hii ni mchezo gani? Katapila hii ni nini? Lighti. Yaani leo mtamta. Ati lighti. Kila kitu ni light. Nisikilize. Baby nimekuandalia kuku tena wanene. Kuku wa kwa mwa mwenye usoko. Lighti. Lighti mtoto atanifanya nini? Mimi nimeweka baby humu nimeweka. Kila kitu kwa inyo lighti. Lighti, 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 lighti. Lighti. Wa lighti. Katapila. Hii ni mchezo gani? Jamani baby sasa. Wewe unanifanya mimi ni kupiga na hapo. Katapila, hii ni mchezo gani? Sasa uko unanipiga nimefanya nini? Ndio mtoto. Nimemwandalia mtoto wangu kuku. Baby. Mke. Sasa mimi ndo unipiga. Na sisi wa moyo wangu nimemwandalia kuku. Kuna ndo anafanya mimi nipige. Sasa katapila. Chakula kimeenda. Katapila. Mtoto kali. Katapila. Wewe unanifanya nini nipige na hapo? Sasa nisikilize. Wewe unanipiga na hapo. Katapila. Nisikilize. Hii ni mchezo gani? Acha kumtonta. Wewe mtoto mtu. Unajifanya ajanja. Ananipiga mixaje ni mwanangu. Nene. Ngoja na kula chakula chote. Nakimalizia. Naki. Kwa. Ya kwanza nianze na. Itungenisa upale. Mama. Kanya dawa. Sheba ndale ya mwisho ndio katokea mjomba kaja kumaizia nisambuli hapa pale tangu ya mwisho ili bala. Mtoto wewe. Hata uwezi kunipokea. Shika jembe hilo. Nimechoka sana nimetoka shambani. Chakula changu nilichokiweka jana kiko wapi? Anko sijui mimi sijakuona. Nimechoka anko. Where right wewe? Where right? Sinaongea na wewe. Nimechoka. Hiki chakula changu kala nani? Anko. Yaani mimi nimetoka shambani kweli light nimechoka nimelima toka saa 5 saa 6. Muda wote toka nimetoka hapa saa 12 wewe umelala. Hiki chakula nilikiacha jana kwa sababu unajua kabisa leo hela sina. Nimetoka shambani nimechoka nataka kula. Haujala ujala. Anko mimi sijala kabisa anko. Mimi sijala. Aha. Na hiki nini? Usiwali huu. Ili siarage ili. Usiwali mwingine.
si wali huu hapa. Nini cho? Ah, anko mimi nilikuwa nakula toka wajana, sijana mimi nilikula. Sasa ulikula toka jana kati kabisa naona u fresh kabisa. Kwani jana tulikula nini? Jana tumekula ugali. Alafu ni wali light. Light mbona unakuwa hivi? Niambie huu umetoka wapi huu? Huu nilikuwa natafuna miango nilikuwa namalizia ila sijala. Ulikula mbona? Sasa nisikilize wewe mtoto. Mimi hapa iki hapa nyumbani kwangu sio kituo cha kulelea yatima, sio kituo cha kulelea wajane, sio kituo cha kulelea machokola. Sio kituo hapa sio milembe. Sasa mimi nimesha kuchoka kabisa. Yaani anko emshika kwanza hivi. Anko yako nimesha kuchoka kabisa. Anko lakini ni kijala. Yaani nimesha kuchoka kabisa. Sasa mimi nataka nikurudishe milembe. Nisipo kupeleka kwa milembe, yani wewe ni jipu kabisa. Yani wewe nikimfikishia Magufuli mezani, pap, anakutumbua. Unajua ushakuwa jipu. Mtoto gani usikii? Mtoto wa kike, unavuta glue, unavuta manini. Mimi haya maisha siyawezi. Siyawezi kabisa. Na kuanzia leo, mimi nataka nikupeleke milembe. Au leba. Mimi siwezi. Basi nikurudisha leba, ukazaliwe upya. Nikikurudisha leba, labda utatoka, utakuwa umesha kuwa. Lakini hauna nizamu, sasa kamalizia uwali. Kamalizia wali wote. Kamalizia wali wote. Kula. Malizia wote. Malizia wote. Malizia wote. Mchenzi mkubwa wewe. Malizia wote. Mchenzi mkubwa wewe. Malizia wote. Matabia yako mabaya. Mtu asiache kitu hapo. Nikiacha hela. Nikiacha kawali. Nikiacha kaugali. Hata chupi zangu utakuja kubeba sasa. Hata chupi sasa. Nitakuwa nikiondoka unavaa. Unalegesha. Yaani matabia yako, kuna siku utaenda chooni, utajisaidia, utasema anko njoo nitawaze. Nisipokurudisha kwa shangazi yako na kurudisha jalalani. Ukinishinda na kupeleka kwa Magufuli anakutumbua. Na ukimshinda Magufuli, basi tukupeleke milembe. Kwa mataila wenzio. Maana wewe sio binadamu wa kawaida. Mtoto gani usiosikia? Wewe mtoto wa kike, siku saba hujaoga. Mtoto gani wewe? Hem toka hapa kwanza. Chukua isani toka hapa. Kama ni matoto gani haya? Hivi kizazi. Toka raka. Yaki. Kizazi cha nyoka. Kizazi cha nyoka siju ndo nuu, siju ndo mta, siju ndo nani. Sasa mtoto asikii chochote. Jamani mimi haya maisha kulea watoto siwezi. Sasa kama haya alikuwa anaweza kanumba tu. Ndio alikuwa anaweza kina siju nani nani Jenifa ila mimi siyawezi. Na kesho huyo mtoto namtia kwenye mfuko. Yaani na tena nimepata wazo. Nije nimchukue nimtie kwenye mfuko. Nikishamtia kwenye mfuko nambeba kama mzigo. Naenda na utelekeza TRA akia Mungu tena. Ila mjomba nina mawazo mazuri. Hata nikoma. Yaani mwaka huu, yaani mtoto mimi namweka mfukoni nampeleka TRA. Akakaguliwa na mamlaka ya mapato. Afu nisikilize. Kwanza kwanza mimi mtu wa kazi, anasuja kaniona na panga labda ukajua nataka nikukate. Najua unapenda kazi ya shambani. Sikiliza. Nimekutunzia kazawadi kazuri. Zawadi. Na iko wapi? Nimekaficha kule. Mbona si kwa nyumba? Huyu ni mtoto tunaye huyu mtoto. Mtoto jini. Huyo ni light. Kwani ndani namuongelea? Yule ni komando, yani unamuunganisha anodi. Vandemu, Buruzili. Ndiyo mtoto huyu? Huyu mtoto acha, mimi. Acha maneno mengi kwanza, kuja nikuletee zawadi. Mpenzi. Hapo. Tulia. Sawa.